ukikata mahindi huku sasa hivi mbegu gharama. Mshahara ni 25,000 ndio maana hajachelewa. Mjini mnakula pizza, huku tunakula ugali wa nguvu. 25,000 kwa mwezi. Merudi kijijini, mchanga unajua, nilizunguka sana lakini nyumbani ndiko pazuri. Kiberiti mwire, usinicheze, singeli napiga besi mpaka azinacheza. Nilitoka mjini na miwani juu, nikakanyaga mchanga nikasema wadogo wakacheka wakasema ni kweli mjini umezoea vya kusiona kweli. Wifia kuna network ya mti ukitaka signal panda kama nyani kidogo tu. Leo nimeamka asubuhi nasikia mgongo unanisalimia. Kaka, leo kazi nyepesi sana. Ukiniambia nyepesi kijijini, huo ni mtego. Mitaa ilinifundisha kucheka bila furaha, nikavaa uso mgumu moyoni nikawa kimya. Leo nimeshuka kijijini, mchanga unanjua, apata kimya kina sauti kinaniuliza maswali bila kelele wala fujo. Nikajambia pole pole bila drama wala lawama. Je, nilikuwa natafuta? Kaka, leo utajaribu biashara ya kijiji. Hatimaye akili itumike. Sasa utauza nini? Nitauza vitu vinavyouzwa na kununulika. Na hutaamini. Maana hiki kichwa biashara ndio imelala. Lakini napenda saa pampa. Utashangaa mwenyewe. Na vipi? Unaenda kufanya biashara na Ruva hivi? Maana biashara inahitaji usafi. Nitaendana na mazingira. Jini mkalam kila siku kuku wanasema amka sasa mkuu. Nilibandala nikatembea kama mtoto, zikanipiga chenga nikasema hizi ni moto. Wadogo wakasema kaka tulia kidogo, huku maisha ni pole pole sio mbio za pogo. Nikacheka nikasema hii ni kweli bana, kijijini kuna raha hata bila hela sana. Nimerudi kijijini, hapa moyo natulia. Mjini kuna mbio za pesa, huku maisha nacheka. Kiberiti mwira, jina linang'aa. Singeli ya mapiano, mpaka kijiji kinacheza. Hapa kutakuwa kuna watu. Pesa na bure uyoga. Baada ya 2,500 na kuuzia 500 mfungu. Yeah. Au nakosea? Hodi. Uyoga bei sawa na bure. Baada ya 2,500 na kuuzia 500 mfungu. Hello. Bei sawa na bure uyoga. Baada ya 2,500 na kuuzia 500 mfungu. Bro. Mbona kama hayupo hivi? Hello? Karibu bwana. Bro, nina huduma hapa. Bei sawa na bure. Huduma gani? Uyoga. Najua kung'oa uyoga wewe, nakutambua vizuri. Sio ukatuuzia sumu? Anko, mimi ni mkulima bora. Na uyoga huu nimepanda mbegu bora, nadhani unajua. Na sijapiga sumu yoyote usije wadudu wala nini, yani uko safi alafu uko clear. Information clear, yani unasema uyoga professional uyoga. Tusongee Kiingereza. Ndio hivyo, uyoga uko bora. Nimelima mwenyewe. Mimi ni mkulima bora, nimeulima mwenyewe. Kaka, huu uyoga haupandi, unaota mwenyewe. Ungeniambiaga mapema. Ona sasa nishalipa. Hata watu wa mjini wanahitaji elimu. Sasa boronga sasa hivi. Tunauza kweli uyoga huu, sio nimeshachezea biashara. Address inayofuata. Usinicheze. Singeli napiga besi mpaka azinacheza. Nilitoka mjini na miwani juu, nikakanyaga mchanga nikasema wadogo wakacheka wakasema ni kweli mjini umezoea vya tusiondala kweli. Wifia kuna network ya mti ukitaka signal panda kama nyani kidogo tu. Ukali wangu mjini akili inanilisha, huku akili inanipima. Kaka, ukivumilia leo, kesho unachepa. We.
Leo nalia, kesho nalia tena. Hata iweje, lazima ulie. Unadhani maisha nimerudi kijijini. Yeah. Miaka mingi mjini libeba ndoto kichwani, nikakimbiza maisha, nikamsahau yule niliyemwacha nyuma zamani. Mitaa ilinifundisha nilifikiri kijijini ni nyuma, kumbe mimi ndo nilikuwa mbele bila mwelekeo. Unajua ya maisha, ukiishi kwa unavyojua wewe bila kujifunza kwa watu, unaishi maisha fulani hivi ya uongo na ukweli, sio real life. Kaka, kijiji hakikimbizi, kinakukalisha chini. Hauwezi kukaa sehemu yoyote au kijijini bila kupambana. Lazima ule. Hauwezi kula bila kufanya kazi, na hauwezi kula bila kutumia akili, na hauwezi kukaa bila kula. Kaka, hata wahenga walisema mtumia juani hulia kivulini. We. Basi na kesho nitaamua kitu kimoja, nirudi mjini au nibaki. Na nikirudi mjini kudadeki mimi kiberiti mimi atanijua tuwezi nani. Kwanza ule mtaa nitageuka mimi ndo manager wa mtaa, bosi wa mtaa, mchapakazi original. Na mchongo ilikuwa pale, nilikuwa naomba kufanya kazi ya uvivu. Sasa hivi nimekuwa msuli, cheki misuli. Siku mbili tu nilikuwa tayari mjiba bana. Narudi pale mtaani nakuwa mchapakazi. Ilikuwa uwezi kukaa mjini na uwezi kula bila kutumia akili. Lazima utumie akili ndio unaishi pale. Mimi nimerudi siku mbili huko tayari naona kidogo yani uwepesi wa maisha huko. Sasa narudi mjini, nitaamua kesho wewe niangalie. Zamani nakaaje hapa. Watanikoma huko tawa niko dadadeki kiberiti mimi. Tarudi kimwide meneja kibe. Nimerudi kijijini, mchanga unajua. Unini nilizunguka sana lakini nyumbani ndiko pazuri. Kiberiti Mwire, usinicheze. Singeli napiga besi mpaka hadi nacheza. Nilitoka mjini na miwani juu, nikakanyaga mchanga nikasema